Horizonte TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza arama ya subscribe button, kisha kubonyeza arama ya kengele itakayojitokeza ili usilikuwa kwanza. Pamoja na kuiongoza Simba kushinda michezo yake yote minne ya kwanza kwenye ligi kuu ya Vodacom, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa anataka kuona wachezaji wake wanacheza soka la kuvutia. Tangu msimu uliopita, Simba imejipambanua kuwa ni timu inayocheza mpira wa kufundishwa kuliko timu yoyote Tanzania. Kocha Aussems amesema huo ndio mpira ambao anataka timu yake icheze, kwani pamoja na kushinda mechi, lakini lengo la pili ni kuwapa burudani mashabiki wake. Mbelgiji huyo amesema baada ya kuondoshwa mapema kwenye michuano ligi ya mabingwa barani Afrika, timu yake ya Simba msimu huu amepania kuwapa furaha mashabiki wao na kuhakikisha wachezaji wake wanacheza vizuri na wanashinda mechi. Kocha huyo alimaliza kwa kusema kuwa msimu huu amepanga kutoa mataji yote ambayo timu ya Simba itashiriki.